Nataka kukimbia niwapeleke nyumbani kidogo wapate soda. Mtaona nikipita hapa naenda Nairobi, naingia ndege nyingine kubwa naenda Brussels, Belgium. Nitarudi tarehe 17, niko hapa tarehe 18, niko na shemeji yangu mdogo amepigwa risasi huko sehemu za Bungoma, alipigwa risasi huko Zika. Tunazika 19th. 19th hiyo na yeye ni mwalimu. Natoka huko hiyo 19th na ndege mimi ndio huyo niko Mombasa. Kesho yake tarehe 20 siku ya mashujaa. Tuko huko na President Uhuru Kenyatta. Natoka na rudi Nairobi tarehe 21. Tarehe 23 niko kwa ndege naenda Geneva. Kaa huko mpaka tarehe 14 mwezi ujao. Tarehe 17 naenda China. Nitakaa huko. Natoka huko karibu tarehe 30 November. Tuko na Arambe, pardon, 30th, haita kwa Kemboyo, somewhere else. Tukimaliza hii Arambe, naingia ndege, naenda New Delhi, India. Kutoka New Delhi, nitakaa kidogo, narudi hapa, December imefika, tarehe 12, tuko katika siku ya Jamhuri, tunaletewa kadi, tunaenda kula chakula na mtukufu rais kule State House. Tarehe 13 niko kwa ndege, mimi niko London, kati wa baridi, naenda kuaddress wale vijana ambao wanaingia katika trade union Ulaya on the dynamics of economic performance on the continent of Africa. Tarehe 14 Disemba. Takaa huko na ruti tarehe 22. Tarehe 22 na join familia kwa mambo ya Christmas. Tarehe 30 tuko na misa kubwa sana. Sisi wa Katoliki, padri mwenzangu anaitwa Peter Mwema atakuwa yuko hapa anatupatia hiyo. Tarehe 1 niko na PAG wakiongozwa na Bishop Salamba, mtu ambaye anakula Biblia kama wa Seventh Day, atakuwa kwangu kule Umasaini. Tunaanza na yeye mwaka mpya. Mtu wa PAG anaitwa Bishop Salamba. Thank you.